Kila mtu wako na pombe. Pombe. Hebu ngoja, wacha nifanye hivi. I want to split this into two. Nataka kuikati hapa. Let's see this side na huku tuone wapi kuna pombe, si ndio? Ipande kila mtu wako na pombe. Okay. Are you guys ready? Ipande ingine kila mtu wako na pombe. Sijui sasa side gani ndo noma zaidi. We do it one more time. Si ndio? Ipande kila mtu wako na pombe. Eh, safi. Na huku je kila mtu wako na pombe. Sound it my DJ. Kwa jina ni yani. Nani kuna wimbo? Hii anze mia walevi. Pigia wako Freddy. Chukua tambla yangu, nisaidie tambla. Sound it my DJ. Kidogo ati kila mtu wako na pombe, kila mtu wako na pombe, na Naivasi hakuna kamnyweso. Twende basi, sema above the head, below the belly, across the nipple, smooch those nipples, ipande smooch those nipples, na uswaga that bugger, swaga that bugger. Sound it one more time from the top, my DJ.
Check, check, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Iani ameweza ama chaweza? Eh, nakwani amemaliza ngoma mkalewa nyi wote. Ama, ni mimi nimelewa ama ni nyi meleo? Ai, goja. Anyway, kama Iani ameweza, mkono yake, mkono yake, mkono yake, mkono yake, mkono yake. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sasa majamaa, are you ready for Harmonize? Are you ready for Nameless Enwa? So in the meantime, on one and twos, DJ Malaika tuchangamshe kidogo, sindio? Atucheze ngoma kiasi. Kama for example, u DJ kuna vile mbeleni alikuwa nakani kama anatupanga. Tumuambia aje? Malaika ukitupanga, sisi tunakuambia. Ah, we cheza Malaika, twende kazi. Tupangange. Hebu tupangange. Kwa sasa. Very, very.